wa mafuriko haya, ili Mungu awape faraja, ustahimilivu, uponyaji na subira kwa kushirikiana na makanisa yote wanachama wa Cpct. Tutaendelea kuwahudumia wapendwa wetu wa Hanang kiroho na kwa huduma mbalimbali za kibinadamu kwa kadiri ya neema ya Mungu. Cpct inatoa pole nyingi kwa waumini na wasio waumini wa madhehebu mbalimbali waliofiwa na watoto wao, wazazi, waliofiwa na ndugu na jamaa mbalimbali katika janga hili. Tunamuomba Mungu aendelee kuwatia nguvu na kuwaimarisha katika nafsi na roho zenu katika kipindi hiki kigumu. Vile vile tunatoa pole nyingi kwa viongozi mbalimbali wa dini zote hapa Katesh na wilaya ya Hanang walioathirika na janga hili, aidha kwa kupoteza waumini wao au kwa uharibifu wa nyumba za ibada. Mungu awajalie hekima na kuwatia nguvu mnapoendelea kutoa huduma za kiroho na kijamii kwa waumini wenu na wananchi wa Katesh kwa ujumla. Pia tunatoa pole kwa viongozi wa serikali na wa kijamii wa Katesh na mkoa wa Manyara kwa ujumla katika ngazi zote. Mungu aendelee kuwawezesha kutimiza majukumu yenu kwa ujasiri na kwa kujitoa kama mnavyoendelea kufanya. Tunapenda pia kuyashukuru mashirika na taasisi mbalimbali za maendeleo na misaada ya kibinadamu za kimataifa na kitaifa kwa jinsi yalivyojitoa katika kutoa misaada mbalimbali kwa wepesi na weledi mkubwa. Mungu awabariki sana. Naomba niseme jambo hili kwa wananchi wote wa kanisa na kwa ujumla. Wakati kama huu ni wakati wa tahadhari. Serikali imetoa tahadhari ya mambo matatu. Kwanza imetoa tahadhari ya hali ya hewa. Naomba sisi kama wananchi tuzingatie tahadhari. Huu ndio wakati wa kumpenda na kumtafuta Mungu zaidi. Ili neema yake iturejee na janga hili litusogeze karibu na Mungu na sio kutupeleka mbali na Mungu. Mfano wa pito gumu la Ayubu, hitimisho la mapito yake magumu ilikuwa ni hivi. Biblia inasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Ayubu 1 na mstari wa 22. Pia napenda kutoa wito kwa sisi sote na kwa Waathirika na wananchi wote wa Hanang na mkoa wa Manyara kutoa ushirikiano mkubwa na kutii maelekezo mbalimbali ya serikali yanayoendelea kutolewa juu ya jambo hili. Maana tatizo limetokea. Kuna mambo mengi ya kufanya sasa na mambo mengi ya kufanya mbele ya safari. Sasa naomba sisi wananchi wote tutii na tutoe ushirikiano kwa maelekezo ya serikali. Siku ya leo tumekuja kufanya ibada hii maalum ya faraja. Kama maandiko matakatifu yanavyosema, basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake vile vile kama mnavyofanya. Lakini pia kama maandiko yanavyosema kwamba tufurahi na wanaofurahi, lakini pia tulie na wanaolia. Pamoja na faraja hii ya kiroho, bado baraza la makanisa ya Kipentekoste baada ya kuwasiliana na Mheshimiwa Waziri
na baadaye mheshimiwa mbunge kujua hasa Cpct tunaweza kuchangia kwenye eneo gani. Moja eneo tuliloelezwa ni eneo la vifaa vya ujenzi. Sana ninaitwa ya Mwalisa Malhal Makhada ni mbunge wa jimbo la Hanang. Awali ya yote nitoe shukrani nyingi sana kwa Cpct kwanza kwa kuitikia wito, kwani tarehe 6 tulifanya kikao cha pamoja na viongozi wa dini na viongozi wa kijamii, tukaomba maombi yafanyike, lakini yeyote ambaye anaweza kusaidia popote ambapo inawezekana afanye hivyo. Cpct wamekuwa wa kwanza kuandaa maombi hayo, tunawashukuru sana. Lakini zaidi ya kuandaa maombi, wametunga mkono juhudi ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali ili kuweza kuwasaidia wahanga mifuko 500 ya simenti. Hii itatusaidia sana katika kurudishia hali ya maisha ya Waathirika wa janga hili la mafuriko ya udongo. Tunasema asanteni sana. Hii imewafaa wanahana, imefaa Watanzania. Ninaamini kile ambacho Mheshimiwa Rais alikiomba uwanjani tarehe 7 kwamba tuwaunge mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nyinyi mmefanya kwa vitendo. Tunasema asanteni na Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuikuza kanisa. Ninaamini kwa kushirikiana huku taifa letu litaendelea kuwa imara na litaendelea kuwa taifa linalopiga hatua kwa kasi. Mheshimiwa, kwa wale walio mbali, inawezekana hawajui kama hali imerejea shughuli za kiuchumi hapa Hanang, kwa kifupi tujue hali ipoje kwa sasa? Kwa hakika serikali inashirikiana kwa karibu sana na wananchi wa Hanang kufungua miundombinu ambayo ilikuwa imejaa tope katika mji wa Hanang.
kwa maana ya Katesh, lakini upande wa kata ya Ganana Jorodom, lakini na upande wa kule Gendai. Kazi kubwa kwa sasa inayofanyika ni kuendelea kufanya uokoaji kwa wale ambao wamefunikwa na matope na maporomoko yale ya udongo, miti na mawe. Kazi hiyo inaendelea, na pia kufungua miundombinu kwa maana ya miundombinu ya barabara, maji, umeme ambayo imeathirika. Kazi hiyo nayo inaendelea kwa kasi nzuri, na serikali inafanya kazi nzuri sana kwenye eneo. Tunasema tu kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa, ameleta serikali yote hapa. Tunasema Mheshimiwa Rais, asante sana. Ibada maalum ya faraja kwa waathirika wa maporomoko yaliyotokea hapa Hanang mkoani Manyara. Nyuma yangu unachoona ni kile wamefanya CPCT, Baraza la Makanisa ya Kipentekosti Tanzania, baada ya kuchangia mifuko 500 ya saruji. Hii ni kuunga mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii imefanyika hapa wilayani Hanang mkoani Manyara. Kama unavyoona ni mzigo unatoka hapa, tayari kabisa kwenda kufanya shughuli za ujenzi sawasawa na kile serikali iliagiza, kutaka taasisi mbalimbali zijitokeze kuunga mkono na Baraza la Makanisa ya Kipentekosti Tanzania. CPCT wamekuwa wa kwanza kwa mujibu wa Mheshimiwa Waziri Jenista Mwahagama. Kutoka wilayani Hanang mkoani Manyara, mimi ni Emmanuel Mwinuka. Jim News TV, hii ni channel bora kabisa inayomilikiwa na Kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania, kama vile habari, mikutano ya injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya Kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.